Yaani leo. Sasa jamani. Habari? Salamu. You look good. Thanks a lot. Huh? Thanks a lot. Oh, you're welcome. You don't speak the English? No. Okay. Sometimes not. Aya. Jina lako nani? Mehmet. Mehmet. Ni kama namkumbuka mwaka jana huyo. Ngoja nikuoneshe ilivyokuwa. Actually, ningependa majaji wafurahishwe first in our vocals, like in pia sauti yangu, because I believe my voice is so good, so ningependa hivyo. Ningeacha pengo ila ni wako upendo, umenipa nuru, umenitoa gizani. Umu puwa, unaimbia puwani. Mtawaza, jee. Haya, tuone leo itakuwaje. We're listening, we're watching. Karibu sana. Umetengeneza eyebrows? Not really, it's mine. Oh, it's your eyes? Yes. It's yours? Yes. You didn't put a highlight? No, that's how it is. Oh, for real? Yeah, I'm not going to lie. Check it. Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Mtu wa Zanzibar? Naam. Mbona anaona aibu? It's okay. Wewe mtu wa wapi? Zanzibar, Lamu. I mean, ni mtu wa Lamu na Zanzibar. Ah, Lamu kule KAE. Naam. Oh, Lamu. Very nice Lamu pale. Ya 001 haya. Eh, akini umetengeneza nyusi wewe. La, hizi huwa nikioga tu nikishaweka vizuri. La. Nishajipaka mafuta zinakaa hivi. La. Naam. Wewe ukioga ukizi. Yaani ukioga mimi ndo zangu. Mbona umependeza akini? Thanks. Haya, imba tena. La. Baga metoa mwani mimi kwa gani. Ningeacha pengo ila ni wako upendo. Meni panuru, umeni toa gizanio. Sina maelezo, nimeishiwa uwezo. Na mumbali yeju, antoe kitandani. Not yet, but yeah. Thanks. You finished? Sasenge kwa je. Meimba vizuri, mimi mekupa yes. I kinda like you. No, nimekuhusudu hivyo. Ah, mimi za miangu, mimi master sahihi. Master. I like your personality. Nimekupa yes. Tukuone kesho. Let's see what you can bring tomorrow. Oh, for now it's yes. But come here, let me check your eyebrows. Oh my gosh. This mine, honey. Come here. Mwisho kabisa tumepiga kitu. You cut them though. I didn't. Trust me, right? Nah, yeah, I do. I love you. Check it. I love my job.